baki na hiyo. Santi, shika hii. Shika hiyo. Mko tayari? Tunataka kujua bila wanajua? Bila wanajua na ama vipi? Aya, sikizeni sasa. Rules za hii mchezo. Nitauliza swali. Kama inakufavor, unainua kiatu chako. Kama inafavor mwenzako, unainua kiatu chake, si ndio? Aya. Kama kitu inakufavor, unainua kiatu chako. Kama jua inachoma yeye sana, songea tu mbele. Ama tufanye hivi, mwanaume ni mwanaume. Simama. Uko sawa sasa hapo? Aya, sawa. Aya. Kati ya nyinyi wawili, mko tayari? Nani anakulanga sana? Aya. Usiangalia hapa, tunataka kujua vile mnajuana. Umejionea? Semeni we. Haya, kati ya nyinyi wawili, ni nani msumbufu zaidi? Nilijua tu lazima watangue, kwa hivyo wanasumbua nanga sana, si ndio? So between the two of you, who said I love you first? But of course. Aya, kati ya nyinyi wawili, nani anakuanga mclumsy kabisa? Yani, ajipai, nani anakuanga mclumsy kabisa? Kuangusha vitu, pasua vitu. Nani atakuwa anapasua sahani sana kwa nyumba na vikombe? Aya. Bwana, hebu wapigieni makofi bwana. Hey, Karo. Kati ya nyinyi wawili. Nani anakaanga kwa bafu zaidi? Nani anaishi kabla kujitayarisha sana? Nimeuliza hivi swali. Nani anachukua muda mrefu kujitayarisha? Ai, si Alex. Ama amekaranga nywele tu juu ya harusi. Aya, between the two of you, nani ana ujasiri zaidi? Ni mtaishi na amani kwa hiyo nyumba. Aya, kati ya nyinyi wawili, mkiona movie mahali, nani analianga sana? Ni hamjaiona movie ama hakuna mtu analianga? Hakuna mtu analianga? Okay, kati ya nyinyi wawili, who is the most emotional? Hebu angalianeni muone. Aya, kati ya nyinyi wawili, nani anakaa kuendesha gari vibaya? Nani ajui kuendesha gari? Wacha kuzuba, wacha kuangalia wewe. Nakojea mjibu. Hakuna. Ni ati nyinyi wote mnajua kuendesha gari. We, iko sawa. Pigieni makofi hapo bana. Tunaenda swali ya mwisho, si ndio? Sababu pia ya wakati. Ama vipi? Iko sawa. Haya, kati ya nyinyi wawili. Hebu sikizeni swali. Who is more likely to burn the house down when they are cooking dinner? Nani anakaa kuchoma nyumba mkipika? Tunangoja jibu. Nani anakaa kuchoma kitchen?
Nani anakaa kuchoma kitchen ukipika? Nangoja mjibu, haya, 1, 2, 3, jibu. Wanasema nyumba yao is protected by the blood of Jesus. Haiwezi chomeka. Bwana asifiwe. Haya, makofi kwa bwana na bibi ya Rusi bwana. Haya, Alex, naomba ukuje uvalishe mkeo kiatu. Wewe uamini ati mkeo. Kisambo kitambo tu ilikuwa girlfriend. Ikaenda ikakuja. Ikakuja? Ikakuja? Ati VLC. Oh, fiancé, we. Alafu sasa kutoka leo ni? We, ama be? Ama be, ati be? Ama be, ama be, ama be, ama be. Aya, wakimaliza tafadhali naomba tujitayarishe kwa speeches. Naomba tujitayarishe kwa speeches. Na wakimaliza ma speeches nilikuwa nimeambiwa wasimamizi walikuwa wametuandalia kitu hapa. Mko tayari? Mko sawa? Mko sawa? Kuleni kwanza, kuleni kwanza. Aya, naomba kuondolewa viti hivi hapa tafadhali.